Hello guys, karibu mpadisomia tech kujifunza mambo mengi kuhusiana na technology. Na siku ya leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza pesa kupitia mtandao wa WhatsApp. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, basi usisahau kusubscribe ili kwa kwanza kupata video zetu. Mtandao wa WhatsApp ni mtandao ambao una watumiaji wengi na wengi wetu tukitumia kama mawasiliano na wengi pia kutumia kama burudani. Lakini pia katika mtandao huu wa WhatsApp unaweza kukusaidia wewe kuingiza kipato. Sasa leo nitaenda kukuonesha njia mbili zitakazokuwezesha wewe kuingiza kipato. Kama kawaida yetu, tutaenda Play Store na kudownload application ya WhatsApp Business, na kama unatumia iOS, basi ingia App Store na uweze kudownload hii application. Mimi ni mtumiaji wa WhatsApp Business, ndio maana imeniletea open, lakini wewe kwa kuwa bado hujaanza kutumia mtandao huu, basi moja kwa moja baada ya kudownload ndipo utaletewa open. Tutaiopen. Lakini pia utajaza database kama unavyojaza kwenye WhatsApp zingine, jina lako, namba yako ya simu. Basi baada ya kumaliza kuinstall na kufungua mtandao wa WhatsApp, moja kwa moja tutaenda sehemu ya kufungua group. Na hii kufungua group ni njia mojawapo ya kwanza itakayo wewe kuwezesha wewe kuingiza kipato. Chini kabisa upande wa kulia tuna sehemu yenye alama ya chatting symbol. Tutaenda tutaigusa ili tuweze kufungua group kama ni njia yetu ya kwanza kutengeneza pesa kupitia mtandao wa WhatsApp. Baada ya kugusa hapo, tutaenda sehemu iliyoandikwa new group ili tuweze sasa kufungua group letu moja kwa moja. Baada ya kugusa sehemu ya kufungua group, tutaletewa add participant. Hawa participant watatusaidia sisi kuongeza washiriki kwenye group letu hili la WhatsApp, japokuwa hatutowategemea sana kwa ajili ya kuingiza pesa. Basi tutachagua. Baada ya kuchagua unaowataka, tutaenda tutaminya chini kabisa, tutaminya mshale wa chini kabisa upande wa kulia. Sehemu hii itatuletea add subject. Sehemu hii unatakiwa uwe makini, kwa sababu unapofungua group, lile jina la group inatakiwa uwe makini, kwa sababu unafungua group kutokana na kile unachotaka kukifanya. Uwezi ukafungua group kaika jina tofauti na kile unachotaka kukifanya. Kwa hiyo unapochagua group, jua kabisa moja kwa moja jina hili la group ndio litakalo kuwezesha wewe kuweza kuingiza kipato, kwa sababu mtu anaangalia ni jina gani uliweka katika group lako na linahusiana na nini. Basi moja kwa moja tutaenda kutype group subject. Kumbuka kila mtu ana kitu chake ambacho mwingine hana. Mfano unataka utoe elimu kuhusiana na ujasiriamali, basi utaandika group lako litakuwa linahusu elimu ya ujasiriamali. Mfano mitindo, unataka uweke mitindo, unataka uweke betting tips. Haya ni magrupu mengi ambayo tumeyaona WhatsApp. Unataka ufungue group la ushauri, unataka ufungue group lolote lile, anyway jinsi unavyohitaji wewe, nini ambacho unacho na unataka ushare na wenzako. Basi moja kwa moja utaenda ku create group subject. Mimi nitaandika the networking. Baada hapo tutaminya done. Tutaminya mshale wa tiki hapa chini. Tutaenda tusubiri create group. Baada ya ku create group, mpaka hapa tayari kabisa tunakuwa tumeweza kutengeneza group itakayoweza kutuingizia pesa. Lakini pia kumbuka, inatakiwa katika group hili tu add info. Tutaenda tutagusa kabisa sehemu ya juu kabisa. Baada ya kugusa tutaenda tutashuka chini. Tutashuka chini kabisa sehemu ya group setting. Hii sehemu ya group setting tutagusa. Baada ya kugusa group setting, tutaenda sehemu iliyoandikwa edit group info. Tutaigusa. Sehemu hii ya edit group info inatakiwa awe only admin, kwa sababu leo hii unaweza kutengeneza group linalohusiana na urembo, alafu mtu mwingine akaja akaedit na kuweka info ambazo zisizostahili katika group lako na kuweza kukusababishia wewe ugumu wa kuweza kutengeneza pesa kupitia huu mtandao wa WhatsApp. Basi moja kwa moja tutagusa sehemu ya only admin, tutapiga tiki. Sehemu ya chini ni ya send message.
Sehemu ya send message, kwa kuwa hili ni group la biashara, basi haitakiwi mtu mwingine atume message, inatakiwa only admin, kwa sababu mtu mwingine anaweza akatuma messages zisizofaa, akaposti vitu visizofaa, akaposti picha za uchafu. Kwa hiyo kwa kuwa ni kwa ajili ya biashara, tutaminya only admin. Sehemu ya chini kabisa hapa ni hawa ndio admin watakokuwa na uwezo wa kuedit group info. Baada ya hapo tutarudi nyuma. Mpaka hapo tutakuwa tumeweza kujaza info kadhaa, na hatua inayofuata tutaenda sehemu ya vidoti vitatu huku upande wa kulia juu kabisa. Baada ya kumaliza ku create group tutarudi nyuma, tutaenda sehemu ya upande wa kulia juu kabisa karibu na search icon, tutaenda sehemu ya vidoti vitatu. Baada ya kugusa hapo tutaenda sehemu ya kwa business tool. Baada ya kugusa sehemu ya business tool tutaenda sehemu ya kwa business profile. Sehemu hii ya business profile, sehemu tuna sehemu ya description, maelezo ya group hili. Katika group letu tunaweka maelezo gani ili mtu atakapoingia aweze kujua group hili inahusiana na nini. Tutaweka group info. Baada ya kuweka group info, mwisho kabisa tutaenda tutaisave. Baada ya hapo, kitu kingine cha muhimu kabisa, tutashuka chini sehemu iliyoandikwa short link. Sehemu hii ndio tunayoenda kuweza kuitangaza group letu na kuweza kutengeneza pesa kwa kila mtu utakayemwalika, na atakapotaka kuingia itahitaji atoe kiasi fulani ambacho wewe utakuwa umeweza kukipanga mtu awezi kuingia katika group lako aingilie kwa kiasi gani cha fedha. Baada hapo tutaenda tutaigusa sehemu ya linki. Baada hapo linki itakuwa ipo copied. Sasa una uwezo wa kushare sehemu mbalimbali katika platform mbalimbali. Kumbuka mtandao wa YouTube una uwezo wa kushare, una watumiaji wengi ambao una uwezo wa kuwashawishi na kuweka message zako ambazo zitawavutia basi moja kwa moja waweze kujiunga na hili group lako. Na baada ya kujiunga, watakapokuwa wanajiunga watakuwa wanatoa kiasi fulani ili waweze kujiunga. Basi naenda kukuelekeza njia ya pili ya kuweza kuingiza pesa kupitia mtandao wa WhatsApp. Jinsi ya kuingiza pesa kupitia mtandao wa WhatsApp ni sehemu ya status. Sehemu hii ya status una uwezo wa kuweka biashara unaoifanya nje na nje na WhatsApp. Mfano, unafanya biashara ya kuuza viatu, unafanya biashara ya ususi au biashara nyingine yoyote, basi una uwezo wa kutengeneza picha ambayo itakuwa na maelezo sahihi kuhusiana na biashara unaoifanya na ukaiweka katika sehemu ya status. Na baada ya kuweka sehemu ya status, watu watakapokuwa wana view zile status, watakuwa na wanatazama na kupata matangazo ya biashara zako, basi ndipo wewe utakapoweza kujiingiza kipato kupitia status. Asante kwa kutazama video zetu, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mwendelezo wa video zetu nyingi. Asante.